Hello. Hello, babes. Mambo, babe. Poa. Uko wapi? Nishafika, ni venye ma soja walikuwa kinisumbua hapo hivyo, but nishafika. Rakisha, rakisha. Niko na class in 3 minutes time aki. Na huyu madam huachelewi. Tafadhali, babe. Nishafika, chill tu. Sawa, sawa, babe. Nakupenda. Nakupenda sana, babe. Babes, hapa ndio wewe zangu imefikia babe. Babe, sasa ni nini? Sasa ona tu simu ya bestie wangu. Cheki tu babe yake. Cheki tu simu ya bestie wangu. Sasa hizi ni vitu gani? Babe, unajua tu ni tofauti babe. Simu ya 3K. 3K ndio nimepata na nime struggle manze ndio nikubaiye. So eri ama eri ile nimekuwa nayo babe. Babe, mimi sasa chukua simu ya 3K. Really babe. Kutoka kwako. Babes. Mm-hmm. Sio unaelewa penye wewe zangu imefikia babe. Tunajua sina kazi. Babe, kwani hao wengine wanaume wengine kwani wanafanya nini na wewe una kazi? Babe, but people are different out here babe. Utatoa wapi babe? Ni utafute, utafute tu. Ni utafute vile wengine wanatafutiwa. Mimi ndo nitakuwa na simu cheapest class. Babe, unajua hii simu hadi nimetumia pesa ya nyumba babe, nimepewa ni nyumba, nilipe nyumba but nimejitoa. Simu yako unahangaika babe. Just accept babe. Mimi sitaki, mimi si. Jesus is Lord. Baba mtheni nini? Si salamu. Azizi, huyu ni demu wangu. Chai. Salamu ya nini wewe babe, unajua na umse? Ni best yangu. Azizi. Huyu azizi. Sasa naezaje kuja kukuaga mbele yangu? Azizi. Best tu. Mimi sio ni issue. Ama ndio mlikuwa umepanga? Hapana. I know. Best tu. Cheki bro, tulia. Mimi sasa naongea na demu wangu. Nimekaa mtu naka surprise. Unacheka? Bro unacheka. Sasa mimi nimekuwa serious the music lege. Sasa wewe ni bestie bana. Mimi nimekaa mnaka ati bestie bestie demo wangu. Sasa tunaweza kuwa na friend. Yaani ni my girlfriend in terms of take your voice. Mimi sina issue mingi. Yeah. I have a surprise for you. She's my classmate. Mm-hmm. She's my cosmate. She's your cosmate. Hey, hadi najua. Surprise. Okay, kunawanda, nawanda umekata simu yangu juu umejua na kuletea hii simu. Beba hapa. Babe, this is a surprise, please, bro. So, muda surprise demo wako na nini? Bro, chini ongea. Wewe una accept bana. Hii surprise belekea demo wako ni nini? Wewe ndio umekuwa mkidanganya umekuwa kidanganya udem. I see, surprise worth 30k. Babe, zora than no, and you are laughing, babe. 30,000. Na mtu anakuja hapa anakudanganya 3k. 30,000. Ikiwa demu wangu mwenye nakatia, mimi siwezi mpea kitu ya less than 50k. Yeah, less than 50k. Si hadi nimechukua demu wako, bro. Hii ni gift. Kuna kitu ananishowa wewe. Hii ni gift. Uboeza kuna kitu ananishowa. Sasa nini? Nimesikia una gift. Wewe una gift demu. Sasa nimekuwa bro. Ulikuwa unasema 3k. Una gift demu kama. So babes, mimi naweza sacrifice kila kitu yangu nikubaye phone, then unakuja unaachana au kumbe umeagree na huyo boys huko akulete simu. Binadamu bana mtai shughuli nini bana? Mtu amekuokolea bana, demo alikuwa amekataa simu yangu, nimempea simu atakuwa anachukua selfie. Wewe unanipigia kelele mse. Baby, imagine mtu akuletea gift kama hiyo. No, bro, unanipigia kelele. Sasa unachukua gani? Babe, mimi hakuna kitu nasema na wewe sahi. Okay, fine. Si ndio amekuletea simu? Kaa naye. Kana yeye pia mimi nimejitoa kana hii simu pia hii simu unaenda kuvunja hata no babe hakuna cha kitirani mimi siwezi jisacrifice nikubai unajua sijalipa nyumba by the way bro aje hizo bana sasa mimi siongei na wewe chill babe sana ongea na demo wangu unamaanisha niachane na hii no sisi umeona simu ni ya 30,000 yangu ni ya 3k zeros ngapi haina zeros ngapi Hey babe. No babe, zaina zero smapi. Eh sawa. Wewe kana yeye mimi nimejitoa. Mimi nimejitoa. Mkae. Na usoi nipigia babe, mimi imeisha. Babe. Funka.
I don't know if you can see me. Ebu, kama ungekuwa girlfriend. Nini ingine utadefine? Bye. Bye. Tupare, tuongea next time. Tuonana lili teno nipe gifts zingine. Sawa, ebidu imebagi nitakuwa na chesa na Mpesa bana, pesa hiko. Tanana hawa vlana wako broke. Welcome from kila siye weekend wana watume wanteni atakupeleka na. Mi stack, mi ni wachana na ye. Think about it. I'll think about it. Yeah. Minataka nikuwe demo hako. Bye. Hey, you go to one. Ngwaraka. Ah, ngoja. Ngwaraka. Oh, no. Hey, lakini mbona ulikata ile simu ya 3K? Mimi siwezi chukua simu ya 3K. Ungechukua tu hiyo. Kwa simu ya 3K. Kwani bei wangu ameniambia nilo aje. Ah, unaweza kuona basi. Jesus is Lord. Yesu. Hey. Yani nguru imenifanyia nini? Mbona nguru imenifanyia hivi kweli? Lakini na wewe mbona ulikata ya bei wako? Mimi siwezi chukua simu ya 3K. Imagine amesema amejisacrifice, amejitolea, amekubalia phone then unakata. Lakini kweli sasa kimi nitatoa bei wangu sasa hivi kweli. Sasa utamwambia nini ukimwambia umepata hapa nyanya? Akinyamaza bete vitu vingine ni zaidi. Sasa aki nguruwe, uzuri ni classic. Usimwambie mimi nitapata na yeye ni nguruwe ya mtu hiyo. Sasa utaambia aje bebu wako? Aki best, best utaniongelea tu kwa bei wangu. Ni mimi ningekuambia unasema labda tuko na wifi. Ukikuta niongelee tu kwa bei wangu. At least huwa nakusikiza. Sawa, ndajaribu. Usiwi.